Kanisa Katoliki nchini akiwaomba kuongea ukweli ili wasipotoshe wa Kenya. Rais Ruto alisema haya katika chuo kikuu cha Kanisa Katoliki Tangaza hapa jijini Nairobi, ambapo alisema vile viongozi wa kidini wanafaa kupewa mafunzo kutokana na ukosefu wa mafunzo katika utendakazi wao. Rais alisema hayo baada ya maaskofu wa Kanisa Katoliki kuishutumu serikali yake kwa kuwahadaa wa Kenya kuhusu ukweli wa mambo nchini hapo jana. Huku serikali yake ikitingika kutokana na msimamo wa Kanisa Katoliki ambao umekemea utawala wa Rais William Ruto. Rais Ruto aliyehudhuria hafla ya kuhitimu katika chuo kikuu cha Tangaza ambacho kinamilikiwa na Kanisa Katoliki aliwafokea maaskofu wa kanisa hilo kwa madai kuwa serikali yake inawahadaa wa Kenya, ni fisadi na imepoteza mwelekeo. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Rais alinena hayo huku viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wakimsuta Rais Ruto kukoma kuwatisha maaskofu kwa kuongea ukweli na kusema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekosa mwelekeo. But with this regime, I have absolutely no idea what is happening. Instead, they are abusing bishops. they are actually literally abusing bishops. Because if you also don't respect our spiritual fathers, where are you going to get blessings from? Ruto amedanganya sisi mpaka sasa ameenda kudanganya ng'ombe. Wa Kenya wasipochunga utaanza kuona ng'ombe imezaliwa ikiwa na mikia miwili. What the bishops have said is what the Gen Z's said, is what the millennials said, is what the opposition is saying, is what the international community is saying. Stop the abductions, stop the corruption. So name calling or trying to intimidate the bishops will not change the truth. Naibu Speaker wa Bunge Gladys Bosholei naye akisimama na Rais Ruto na kusema viongozi wa kidini wanafaa kusalia kwenye madhabahu na kufuata ndimi zao katika utendakazi wa serikali. So they could have called the president aside, told him what they believe is going wrong, advised him on what they think should be corrected, and also pledged to pray for him that he may be able to correct whatever they think is going wrong. But when you go and castigate him and the government in public, are you really trying to resolve the problem or are you trying to play to the gallery? Katika uchaguzi wa mwaka 2022, Rais William Ruto aliungwa mkono kwa asilimia kubwa na makanisa pamoja na walala hoi, hali ambayo imebadilika kwa kipindi cha miaka miwili mamlakani. Abdul Kamau, TV 47.